This is a political quote. Na tunajua kwamba the aim is to make sure asikue kwa ballot. Nataka tukubaliane resolution ya pili katika Limuru. Akiitwa huko ICC, aruti hapa, atuite hapa Limuru, atuambie nimeitwa, tutamwambia kama ataenda ama ataenda. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Because mimi niko na hakika akienda huko haki atarudi. Kwa hivyo atatuita. Si ndio? Atuambie sasa nimeambiwa niingie kwa ndege niende. Na sisi tutamwambia kama ataenda ama ataenda na kama ataenda tuende na yeye. Tumekubaliana. Tumekubaliana. Wangapi wamekubaliana na mimi? Hata hiyo nataka iwe resolution ya leo. The Gemba community appoints, empowers, and mandates. Atimefanya nini? Appoints, empowers, and mandates. Tumeteua, tumeumpa nguvu, na tumemuidhinisha. The Deputy Prime Minister, the Honorable Uhuru Kenyatta, to do the following. One, offer the Gemba community political leadership, and to work with all like-minded Kenyans, driven by compassion and passion to bring reconciliation, peace, and justice to all Kenyans. In this regard, we petition the ICC to postpone the trial in the interest of having peaceful elections to a period after the forthcoming general elections. Waahirishe hii koti mpaka huko nyuma tushachaguana, kama wakitaka kumpeleka wale wanataka kumpeleka wakashakie, washakie. Mmesikia Uhuru amesema hakuna kuogopa kwenda kotini, kwenda tutaenda, lakini tusiwe na kushurutishwa ili uchaguzi ufanywe kwa njia isiyo ya haki na ya halali. Gemba commits itself to collect over 2 million signatures to support this appeal before the ICC, and if necessary, to take this matter to the United Nations General Assembly for adjudication. Lakini ni kuambia kwamba viongozi wa kisiasa haswa kutoka upande wetu ya Gemba ni watu wagumu sana. Lakini sasa pahali ambapo tumefika, kengele tayari imepigwa kwa sababu tayari imeambiwa siku ya uchaguzi. Mimi nataka mniruhusu kitu kimoja. Mniruhusu mtupatie sio zaidi ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja turudi hapa. Kama tumesikilizana, tuambie vile tumesikilizana. Kama hatujasikilizana, mnipatie ruhusa siku hiyo niwaambie mwelekeo ni gani. Mimi siogopi kwenda kukiri shaka ambazo nimepatiwa. Si ndio? Kwa sababu najua kwa uhaki Mwenyezi Mungu akiwa hai ya kwamba ukweli utajitokeza. Na wale ambao wanafikiria wananyanyasa wengine kwa sababu ya kutumia haya maendeleo na wengine kwenda kutafuta mambo ya upuzi kuwekelea wengine, Mwenyezi Mungu halali, ukweli utajitokeza. Lazima tuhakikishe ya kwamba nominations za ile chama tutachagua itakuwa nominations ambazo zitakuwa za haki. Ya kwamba kila kiongozi ambaye anataka kuongoza amepatiwa nafasi. Lakini wananchi wakisema saa hii sio safari yako, tafadhali badala ya kwenda kuchanganyisha wananchi, nenda nyumbani uunge mkono yule ambao wananchi wamesema.